Karibu kwa mara nyingine, tumekutana na chairman wa mambo ya injili hapa. Vipi askofu, vipi chairman? Chairman ako sawa. And by the way, congratulations kwenye nyote kwa sababu at least mmepata kunipata mimi. Unajua mimi natafutwa sana. Chairman ni mtu busy sana, na mbona leo ameonekana huku leo? Sinajua saa mimi jamii yangu kizazi changu kinanitegemea. Unaona wasanii wengi hawako hapa. Sasa nikiwa hapa Otile Brown anajua haki zake natetea. Nikikuwa hapa Bahati wanajua haki zao napigania. Nikikuwa hapa akina Calgraph, akina Willy Pual wanajua mimi nawatetea kwa sababu mimi nawabeba. Wewe ndio mkombozi wao. Najaribu kushikilia. Sasa nachukua kutoka mahali OMONDI amefikisha. OMONDI tunamshukuru sana kwa sababu hata kama hajui kuimba, hata kama hana talent, lakini at least amekuwa akipiga kelele juu ya wasanii wa Kenya na amefanya kazi nzuri sana kwa kupiga kelele. Na leo CS wa Art Culture Sport ameweza kuita mkutano na huyu mkutano ni kwa sababu ya kelele ya OMONDI. Tunamshukuru sana. Na kuna video fulani ambayo imeonekana pale, umeletana umekwazika kidogo kizungumzia mambo ya wasanii hapa Kenya. Mbona kule ndani ya ukumbi? Ni kwa sababu unajua sometimes tunakuwa na serikali ambayo iko na wazee ndani wanawekwa kwa department ambazo zinahusu wasanii ambao hawana talent na hawaelewi mambo ya usanii ni upi. For example, mimi nyuma kabisa kuna wakati mliona nikiandamana nikisema MCSK iko na pesa zetu. Hiyo time tulikuwa tunagombania pesa zipo na tulikuwa tunagombania kugawana. Serikali ikakuja ikafikiri kwamba tulikuwa nataka kufunga MCSK. Serikali ikakuja kanyang'anya MCSK license. Sasa tukaacha collect pesa. Hiyo time tulikuwa tunakota MCSK ilikuwa inakota kama 350 million kila mwaka. Na mpaka wa leo sasa hiyo pesa ikaanza kupotea. So ukiangalia kutoka hiyo wakati mpaka sasa ni kama bilioni kama 3-4 hivi ambazo zimepotea. Na ukiangalia hizo bilioni 3 ama 4 kwa sababu mimi ni msanii top, yani wale ambao wana trend sana wa gospel. Kuna bilioni 3 za industry, zima tu hiyo simu ya China please. Sisi simu ya China kakangu, hii ni Samsung. Next time ukini interview na simu nzee kama hiyo na mimi naondoka. Una heshima na chama. Haya sawa. So nasema ukiangalia kama mimi msanii kama ambaye niko top, kama kuna bilioni 3 ambazo ziko kwa industry, hapo kuna kama milioni zangu 200. So that means sasa hivi ningekuwa nimenunua nyumba Muthaiga, nimenunua nini, pesa hizo zote zinapotea kwa sababu serikali ilinyang'anya CMOs license. So nataka niseme aje, serikali haingefaa kuwanyang'anya license. Serikali ingewaruhusu waendelee kuokota pesa kwa sababu muziki ni biashara. Waokote pesa basi, lakini maybe wawekee vikwazo kwa kutumia hizo pesa. Umenielewa? Ndio uambie lazima hizo pesa ziwe zinafikia wasanii. Lakini serikali kwa sababu ni wengine viongozi wako hapo ndani ya serikali ni mafala. Mungu anisamee, pole, nimekosea. Nimeongea kama mtu mgeto. Niko na hasira. Wao waliamua tu kuchukua license. Sasa pesa inapotea. For example, kuna wimbo umekuwa TikTok, Vaida hii ya Kiluya. Hii wimbo huyo kijana ametokelezea juzi. Na siku hizi lifespan ya wimbo ni miezi 3. Sasa hii tunagombana, serikali haijapeana license. Huyo kijana hata hiyo okota pesa yake lini? Haitaokotwa kwa sababu tutasikizana lini na tuanze kukota lini. So hatutumii sense. For example, wakulima wa maziwa wakiwa wako na issue ya soko, serikali haiwezi kuja ifunge soko, maziwa itaenda wapi? Tumwage maziwa. So lazima tukue na serikali ambayo ina reason. Saa hii Kenya tunataka na uzuri. Nataka niseme for the first time, mimi naona tuko na minister ambaye ni mjanja. Mimi namuamini sana Ababu na Mwamba. Ni mjanja wa town. Huyo makatelo wataona shida. Atawachekea na atawafinya. So Ababu na Mwamba nataka tumsupport kama wasanii, atusaidie kufinya makatelo. So okay. Tuendelee tu chama. So hapa tumekuja kumwambia issues zetu. Na nimemwambia kwa sababu hawa watu wote wanajua, hawa wasanii wote kwa industry ya juu, Nairobi ya juu, wanajua Ringtone ndiye anabeba shida zao. Hawakuhitaji kuja. Nimekuja wako tick, wote wameweka tick. Mambo yao iko sawa. Na chairman, tukiangalia mambo ya burudani hapa Kenya, wewe kwa zile pesa ambazo umewekeza kwa muziki wako ni kama pesa ngapi hivi?
Pesa nyingi. Unajua sasa tunachukua malone, tunachukua pesa za biashara zetu zingine tunawekeza kwa industry. Kama for example juzi nimetoa wimbo na Zabron Singers ambao gharama yake si chini ya milioni 1 ya Kenya. Nitaipata hiyo pesa yangu lini? Unajua lifespan ya muziki kitambo ulikuwa unaimbanga Pamelo unakulia miaka 5. Sasa hii unaimba ngoma moja after 2 months mafans wanakuambia ngoma nyingine iko wapi? Lazima tutoe ngoma kila siku. Na ina cost. So tunataka serikali pia itusaidie kwamba ma-CMOs collect pesa tupate pesa. Si serikali ianze kuinterfere na biashara. Unajua serikali mimi sitaki pesa ya serikali. Mimi hata sitaki president anipe pesa for what? Mimi niko na talent. Mimi industry iko na pesa. Umenielewa? So tunataka tu serikali iweke tu environment nzuri ya siku kutengeneza pesa. Hatutaki pesa ya serikali. Na kwa zile pesa ambazo ulishatumiwa na maybe Prince kama MCSK, pesa ulikuwa unapata ngapi? Unapata wengine wanapata 2,000, wewe ulishaipata ngapi wewe? Mimi nishaipata mingi. Nishaipata 50, 1,000 nini. Unajua pia katika hiyo hali pia ya siasa ya muziki kuna wasanii wenyewe hawatoi ngoma na wanataka wapate pesa na hawatoi ngoma. Ama kuna msanii alitoa ngoma 1970 na airplay sasa imeenda chini. Umejua? So lazima pia tujue hiyo lakini tu balance. Lakini cha muhimu ni hichi. Mimi siongelelei pesa binafsi ya kila mtu. Industry 2013 mimi na Maurice Okoth tukipigana vita ile tukienda kwa TV nini. MCSK ilikuwa inaokota 350 million per year 2013. Saa hii tungekuwa tuko na pesa ngapi? Kutoka siku hiyo hatujaiokota. Kwa sababu kuna jamaa anaitwa Sigei wa Kenya Corporate Board. Yeye ni mtu ametoka tu ushago. Alisikia wasanii wana complain, funga. Sasa funga tupate aje pesa. Sisi muziki ni biashara. Yeye hakusikia. Tulikuwa nasema, najua kuna kitu moja watu hawajai kubali. MCSK ndio iko na network nzuri East and Central Africa ya kuokota pesa. Kuokota pesa. Unajua afadhali ule mtu unampiga vita, sijui kuna unasema muue lakini mgala muue haki yake umpe. MCSK kwa kuokota pesa nayo iko na network. So kama iko na network ufunge kwa nini? Kenya wasanii hawataki kufunga, wanataka pesa. Tunataka pesa mfuko. Christmas inakuja. Hakuna pesa. Ama true. So the thing is serikali tu i-change mentality na focus. Alafu Ababu na Mwamba achunge makatel. Watamfuata kumwambia funga MCSK, fungua hii. Tunajua vyama vitatu vya wasanii ni MCSK, Camp na Prisk. Hatujui kingine. Hivyo viokote pesa, tugombanie pesa. Unajua kuna kitu mzuri kama tunagombania billions, tugombanie pesa. Na of course chairman, tukitoka mambo ya MCSK kidogo tuingie pale kwenye Instagram. Kuna yule rafiki wako wa karibu anajulikana kama Willy Paul. Over the weekend ametumia shilingi 1.5 milioni kununua television. Sijui kama uko na habari ama umepata hiyo habari. Je, unaonelea kwamba hiyo television ilikuwa ya hizo hela zote ama tu ni mbwembwe? Willy Paul mimi namkubali sana katika mambo ya kama hivyo. Willy Paul hana akili. Angekuwa na akili angenunua ploti. Umeni understand? Hata atumie simu yake kuangalia ball. Siku hizi kuna application za mpira. Hata hizi channel za kuonesha mpira. Wametoa ma-app. Unaweza angalia ball kwa simu. Umenielewa? Sasa Willy Paul anaenda kununua TV ya 500,000. Lazima ploti zinapanda bei. Angenunua kaploti, ajenge ploti ya 500 ni ploti kubwa. So Willy Paul mimi namkubali sana kwa wale wasanii ambao hawana akili. Hebu mpatie advice maybe kama wewe msanii mkubwa. Hiyo TV kama anaweza jifanya imeharibika, arudishe wale wamrudishie pesa yake. Aenda anunue ploti. Na kama ajui mahali ploti inauzwa akuje nimuoneshe mahali ploti inauzwa. Anunue ploti ya 500,000 na after 5 years kama haitakuwa imekuwa 5 million akutupige vita. Na tukiingia bado kwenye muziki pale tumeangalia pia rafiki yako karibu Bahati ameachilia ngoma hivi majuzi na kuna watu wanadai kwamba muziki wake haubadiliki, ni the same tu in every tune. Juu kama ni ukweli kulingana na maoni yako? Mimi siwezi tukana muziki wa msanii yoyote. Kwa sababu tuko hapa leo tunagombana kwa sababu industry yetu haina pesa. Bahati anajitolea kwa kuchukua pesa zake kuwekeza kwa muziki. Wasanii wa Kenya tumefanywa kazi yetu ya uimbaji ngumu. Bahati, heko, congrats
kwa kutoa ngoma mpya. Ni nzuri ni mbaya, none of my business. Lakini anatoa mangoma, anafanya kazi yake. Na chairman, bado tukiendelea mambo ya muziki, bado ana mambo ya burudani. Rafiki yako karibu Eric Omondi ameweza kushtua pale kwenye mitandao ya kijamii kujitokeza na umbwa kadhaa, lakini anadai kwamba hao umbwa ni wako, si wake. Hajawatoa kule Umarekani. Je, wewe maoni yako ni gani? Mimi nilikuwa nimempea Eric Omondi umbwa juzi, na baada ya kumpatia hizo umbwa zangu, Eric Omondi alirudisha umbwa zangu zikiwa chafu, zimejaa matope, sijui alizipitisha wapi. Baada ya kutoa hiyo event, sijui alipitisha wapi. Unajua yani Eric Omondi anachukua umbwa zangu safi, zimekanyaga mahali smart, anaenda anazikanyagisha kwa matope. So alafu kuzirudisha, mimi tukagombana na Eric. Tumegombana na Eric, alafu kesho yake nasikia anaanza kuniita mimi ni umbwa. Baada ya Aya. Tuendelee. So baada ya kugombana na Eric Omondi juu ya umbwa zangu ambazo amerudisha zikiwa zimechoka, ni kama amezungusha sana. Unajua Eric Omondi anapenda mbwembwe. Sijui alipita mahali ngapi mpaka umbwa zikachoka. Umeelewa? Na zikakuwa chafu. So ndio tukagombana. Wakati kugombana tu Eric Omondi akakasirika. Naona tena ameenda kwa kampuni ya umbwa. Ameenda kukodisha sasa umbwa, kutisha watu eti sionekane ni umbwa zangu. Zile za kwanza zilikuwa zangu, hizi za pili ni za kukodisha, na mimi nimeamua kabisa siwezi mpea Eric Omondi umbwa tena. Lakini sasa kenye imenikasirisha, hii initiative ambayo tumekuja hapa leo kukutana na CS Ababu na Mwamba kuongea mambo ya industry. Eric Omondi ndiye alianzisha hii kitu. Ameogopa kukuja hapa tu juu ya umbwa. Mimi nataka tuulize Eric Omondi, surely tukigombania umbwa itakufanya mpaka usikuje kwa event kama hii? Honestly, umbwa tu. Ameogopa. Unajua Eric Omondi anapendanga kubweka kama hakuna watu. Akituona yani Eric Omondi ni simba wakati hakuna msanii yoyote karibu. Alafu akiona wasanii anakuwa paka. Lakini hapa iko mambo ya vita. Angekuja hata akutane na waziri but so that aache kwenda kufanya maandamano nje ya parliament. You can imagine. So sometimes ndio maana watu wengine wanasemanga Eric Omondi anapenda kiki juu mahali serikali imekuja hapa tuongee, Eric Omondi akuji. Kesho utamuona parliament ana dance. So Na chama hivi majuzi tumezungumza na KRG the Don akadai kwamba your net worth is not the way you claim at 50 billion. Hauna hela, wewe tu umesota kama shetani. Sijui kama ni ukweli ama unasema nini? Kwa kweli ukinicompare na wale watu ambao na compete nao. Kama mimi sasa hii na compete na Bishop Oyedepo wa Nigeria, na compete na Pastor Chris, Prophet Chris ule wa Nigeria, na mapasta wengine wa level yangu. Mimi nimesota kweli. Kwa sababu 50 billion ambayo niko nayo ni pesa kidogo. Lakini ukiweza kupata mtu kijana mdogo kama KRG, ila KRG msimlaumu sana kwa sababu KRG ni msanii wa dunia. Hawezi sema kitu kizuri juu ya msanii wa mambo ya Mungu. Angetaka kunionyesha nikae kama mimi nadanganya ndio aonekane ni mkweli. Ila mimi nimko na 50 bilioni. Hata aende KRA, afanye mkutano na wakubwa wa KRA, watamwambia ringtone 50 bilioni. Na ringtone haraka tu. Leo umevaa shingapi haraka sababu wewe ni mtu unatu surprise, unanunua trouser ya karibu milioni 1. Leo umevaa shingapi haraka kuanzia juu mpaka chini? Leo sitaki kuongea mambo mingi, naweza tuambia tu juu ya kiatu. Nimevalia tu kiatu ya 12 million peke yake. So kiatu 12 million. Mambo mengine tusiongelee, watu wataona ni vibaya. Hii ni kiatu ya gold, ni golden boot. Iko ya 12 million. Yaani ni cheap sana, 12 million. Kiatu ya 12 million. Hiyo kiatu ni ya 12 million. 12 million baba. Original. Ilikuja kutoka majuu. 12 million. Niliavu nitumana manager wangu akaiendea 12 million. Kenya shillings. Ya Kenya. Alafu chain hapa. Sasa chain hii chain napunguza dhahabu, so hii ni ya 1 million. Nataka nikipunguza yani. Na nakuona pale umevaa pia. Hapana, nimesema tu ongelea viatu peke yake leo. Leo kiatu 12 million. Isa ni ya pesa mingi. Unajua nikifanya mtaanza watu wataona na ringa. Sitaki. Nisaidie kupunguza kiburi. Watu wasione na ringa. Tunaelewa umefanya collab juzi na singers. Na maybe hapa Kenya so far hujafanya collab yote, na ukiangalia mtu kama Bahati na wale pale. Watu wako karibu sana. Maybe hujapata chance ya kufanya nao collab ama kuendelea vipi? Okay, unaowataja ni wasanii ambao wameasi baba yangu,
babangu amewabariki wakatoroka wakaenda kufanya vitu ziko against na maandishi ya babangu. So siwezi imba na Willy Paul, siwezi imba na Bahati kwa sababu wao wametoka nyumbani wanaimba huko kwa mtaa. So siwezi imba na wao. Ila niko na wasanii wengi sana Kenya ambao nimefanya collab nao. Collab zinakuja. Kila kitu na wakati wake. Tunangojea mwaka uishe, mwaka ujao itakuwa marathon sana. Asante chama, asante. Asante, nimeshukuru. Mungu akubariki.